Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1,624,853,318 unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoka kijiji cha Mashindei hadi Mjini Korogwe. Wakiwa katika mkutano wakati wa makabidhiano ya mkataba huo, wananchi wa vijiji vya Lewa na Welei wamemtaka mkuu wa wilaya kuhakikishia upatikanaji wa maji, huku wakitoa maoni yao kuhusu mradi huo. Mkuu wa wilaya, mwaka 2013 alikuja Mlisho Gambo, alikuwa mkuu wa wilaya na wataalamu wa maji, maengineer mpaka chanzo cha maji kumba mtoni kule mpaka huko Kizumba ambapo ndio mto huu una jicho la maji. Mheshimiwa yule alikuwa na mbunge marehemu Profesa Maji Marefu, akaja akatuambia kwamba maji haya hayatoshi kupeleka Korogwe. Je, hawa wataalamu wa sasa hivi wa Ruasa, je, wamejiridhisha vipi na wale walikuwa wamejiridhisha vipi na maneno waliotuambia kwamba badala ya kutengeneza dakio la maji, kama ikiwezekana, kama hamtajali, basi tujengeni rambo la kuhifadhia maji kwa muda wote, ili kwamba tusiingie kwenye magagaziko kati ya wakulima na watumiaji wa maji wengine. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Lakini wasiwasi wetu tulioona pale mtoni pale darajani, ukipita hata magari yakipita hakuna maji. Sasa dakio hilo likikaa juu ya tenki letu sisi, hivi kweli tutapata maji? Ni kwamba sisi tutakuwa tunateseka, yatadako kukwenda Korogwe, sisi tutabaki na tabu ile ile. Akizungumza mara baada ya kusikiliza hoja za wananchi wa vijiji hivyo, kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Kalisti Lazaro amesema wananchi wanapaswa kuamini wataalamu hao, kwani hakuna kijiji kitakachokosa maji, huku akisisitiza kuwa maji ni rasilimali ya wote. Aidha amemtaka mkandarasi kukamilisha mradi huo ndani ya muda uliopangwa na kumtaka kuwapatia ajira wakazi wa vijiji hivyo. Hayo, nimekuja hapa kwa kabidhini mkandarasi ambaye amekabidhiwa kazi hii. Leo sio siku ya kujadili mambo mengine. Mmeshajadili haya mambo yote ya nyuma. Kazi yangu leo ni moja tu. Kumkabidhi mkandarasi aanze kazi na nimhakikishie kwamba mimi waulize wakandarasi wa maji walioko Lushoto. Nataka ukabidhi hapa leo. Kafuatilia hii shughuli mpaka naambia hapa miezi 6. Tunataka maji. Sawa. Na maji kwa sio maji hayajifichi jamani, si ndio? Maji ukitengeneza mradi wa maji lazima maji yatoke. Maji yasipotoka mzee utoki hapa kwenye hiki kijiji. Sawa. Usidanganyane. Yaani mzee, si mmefanya ma visibility study, mmesema maji yapo na yanatosheleza. Serikali ya Samia imetoa hela bilioni 1 na pointi. Alafu mje mseme maji hayatoshelezi. Hatutaelewana. Kama gereza la ya Korogwe haitoshi, tutakupandisha Lushoto kule ukalime mpunga. Wananchi mnatoa wasiwasi. Lakini kwa vile wataalamu wameshafanya kazi yao, wamejiridhisha vya kutosha. Na sisi tunaamini wataalamu wetu. Na tusipoamini wataalamu, tutafanya kazi gani? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kuwakabidhini mkandarasi. Sera ya maji iko wazi. Hawa watu wenye hofu, wacheni watu, wananchi acheni hofu. Maji ni rasilimali ya wote. Maji yanayotoka kwenye ardhi ni ya umma, sio ya kwako. Kwao naombeni mtoe ushirikiano, nisisikie mkandarasi anapata shida. Hiyo swala la uwizi jamani acheni. Maana mradi utachelewa. Na mheshimiwa, ukitaka kazi iende vizuri, wape wenyewe hapo. Hiyo store wape wa mama, mlinzi awe mwanamke, mama ntilie, wao mama wapike chakula kwenye site, vijana wachimbe mtaro, wakiwa wenyewe hawazi kukuibia. Mara baada ya kukabidhiwa mradi huo, kandarasi huyo amewataka wananchi wa vijiji hivyo kushirikiana, kwani mradi huo ni wa kwao. Ndugu zangu, mradi huu naahidi kwamba utakamilika kwa mujibu wa mkataba mnavyosema, ila na mimi nina rai kwenu. Mradi huu ni wa kwenu. Mradi huu ni wa kwangu, mradi huu ni wa taifa. Tuna uzoefu sasa hivi, mhandisi ametaja itakuja simenti, itakuja nondo, tayari kuna watu wameshapanga ratiba
vifaa hivyo wamalizie nyumba zao. Na waomba sana ndugu zangu, hivyo vifaa ni vya kwenu, ni vya serikali. Tuwaacheni tufanye kazi. Watakuja vijana, atakwambia nataka kuuza simenti. Ukimkubalia, we mwenye umeharibu mradi. Kesho na kesho kutwa atasema mkandarasi katujengea mradi chini ya kiwango, kumbe wewe mwenyewe umechangia. Naomba wote tuwe walinzi wa mradi huu, tushirikiane. Ukiona kipande cha nondo kimeondoka, kama hukuniona mimi, uongozi upo, viongozi wa chama wapo ambao ndio tunatekeleza ilani yao, viongozi wa serikali wapo, naomba tushirikiane. Maoni ya wananchi, wananchi wametoa maoni yao, na wapo ambao wameuliza maswali kadhaa, lakini bahati nzuri maswali yote yamepata majibu. Na maoni ambayo ameyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeyapokea. Ujenzi wa mradi wa maji utahusisha kuondoa bomba chakavu, ujenzi wa dakio, ujenzi wa tanki la lita 1050, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji vitano, ujenzi wa bomba kuu kutoka Mashindei hadi tanki la kwa Mkole. Kutoka hapa katika kijiji cha Welei, kata ya Lewa, wilayani Korogwe, mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu Television.